mimi? Ndiyo. Au mtawa una wanafiki. Umbea na kuletea lakini naenda. Naenda na ofisi ni siyami. Naenda. Sina nyelewa. Inakuwaji. Mtu unalala, unakaa mchana, eti ndani ya ubavu unawasha. Kuna kucha gani unaja kujikunia umundani kama soma teso. Nana akubali ufanya msukule. Anakuja kutoa vitu. Nana kweli bora. Mana buza hii uchawi umezidi. Mwaga mwaga tuchezeka makambari. Mwaga. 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 Kista, yeni sita kusaa. Mina mwaga pa Mungu. Yeni mina mwaga pa Mungu huyo. Mwaga tu. Bas. Saluni ya mama Kimbo. Hakika, ni za kwetu.